Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Salamu jolani wa tukufu mlio wakati unu mlunga utangazo la yortese indelera ya utekeleza mabari ya tru ya esuku ya leo fumuraru tarehe 19 ya mwezi wa Februari 2024. Assalamu alaikum. Risani sana bari ya tru wa moja na mregeo wahe hunu masiwani ya Rais Azali Asumani banda arenga fuvu harma munano wa 37 kao wako jumlisa marais wa daula wa libera la Afrika ili kodo wafanya inirongola mba pasasyon de service banda kwa Rais Azali arumu kiasi ya mwaha shirisha wa moja libera la Afrika na hunu ashitekeleza harma inti ya Moritani behu shukai harma shandrege shahaya unu ala hikiwa na wanashama wa sirkal wa moja na wantukao wa shangiriao siasa ya Rais Azali Asumani nila shaka lijeshi lo likahaduri lifanya imafa likawainda kao likao harma shwanza shandrege shahaya. J'ai déplacé au Jaharma aéroport. Ya y a Komor, Rjirila, qui est le chef de la République. Je suis là, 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 Rais Azali havabusu hakingia ya mihima ya Afrika hawakili Afrika wa harumaye mikonti mihu ya dunia hawakili Afrika hawanili ya mahutajua ya Afrika joka na ya point four ya marika haku ya mandaya Rais Azali wa harumaye Afrikan lumfuzu wa Afrika wa harumaye Javan harumaye bina ya ifanya harumaye Asamble Generalinu iretene haku ya zone zlekaf kaya o de zone na libre change ya Afrika kaya o yende mbinga ku ijub sahilisha ya maisha ya Afrika bila ngi positif hakanga mjoke kontina ya hatu libera la Afrika likana mashakili menji yapo mwese wana ndongo ko lazimu riji fereshe des problèmes za jiri harma sahili ni ashili atartibisha omwe mi conscient di sohundia ya he Burkina Faso, le Niger, mais mal. Nous avons problèmes sous région. Nous avons des problèmes sous région. Nous avons des problèmes sous région. Nous avons des problèmes sous Congo, on a na tena ya bonga yonesoka emikonti humauta stabilite ya le barangio mema riono haruma ze Maghreb upande wa Maroc na Algerino washindi vaonde ya consensus ya ta Mauritanie tawala warenge president si batina ukawa jiri mshikiri na mandakao aregea haruma li jumba la beti salam Rais Azali wai alaiki suku ya leo ni jumbe mbili na yahanda ya husu balozi wa nchi Afrika ya kusini wo ujumbe wa bidi ya kilwa ambeli na udhamana wa ziazi harumwa li jumbe la kibalozi la nchi ya Maroko na zini pia wakena wa mfereshe Rais Azali banda kao hunu chagulo hamara angina ambasha kedu rais wa idawla ya Komoro handani harenge balozi wa nchi Afrika kusini ikawo ngamjoka harumwa ya Afrika ngavo mabavu matanu Afrika kusini nga sibavu zima niambo Afrika Austral. Wengi barua ibulwa, ya niya kali mafereshe ya Cyril Ramaphosa, ka ufereshe ya rais wa edaula, woye kuru supremo wa mhanzo ka havotiwa, hakadwa vili, harumazi ya votizi. Kali barua na mafereshe, na ujadilisha mshikirano hawa eli ya mwambia ukaya, Afrika Kusini kwa utiari wa msaidie, haruma miva menji, ikao wayavumbua, ikao mwajota haiwizara, heza bariza gonze, haruma mirambao komisho mixed, haraka injenziani ili wafanye tabuhithi na mwaza langoweze shimbe stonziani. Ibalizu wa vile kani ibalizu wa hee ufoma Maroko. Ya venge mshirikani watu na Maroko ikara isi ngurengo mruma wa hee mfome Maroko vayo tena yuno ngunku ikawo yuka na zidwaji mbu hanzaju ya hanzaji za nini handa nini kauja fereshe baru wa mfome mfereshe ili ne utuku fwa uhura atende Komori yankali ya saa amemtaa mwambi ukaya nguji taarisho ya jadidisho mshirikiano harumamiva ya husu msomo raisa mwambi ya ukaya
Na wakati ulusigia mwaza husu msomo bandaka ulusujua mba ina mezi misha shivani uka urengu wa bandu za mafundi hana mwazile koli za sikali ili wende wasu mesebeta wasu le razini nasa mafundi wanu kawangia hazini na hunu baki bandu za hazi ede mana mba isukia leo rihoji udamana wa msomo wa hari na wai asiri jibu hena mnaina Darajazi nungu zilio lukana banda wanu wafanya konkuru ikawa madi namna mjuwao et concours, il casse sur dossier, rang, puis après les dossiers, on doit se sélectionner, on doit déjà faire un concours sur table, il y a qu'à vous permettre, et ma candidat, on doit faire un concours, on doit retenir, on doit examiner. Bon, donc, après, on doit faire un examen, on doit parler de la fonction publique, on doit compléter ces dossiers, qu'à vous, les accasements, qu'à vous, e formulações de dossiês ao ele o adjou um dia diretamente a armaia e função pública e dossiê isso aí sinéu a e dossiê e viseu a e a boa barra e a armaia e dossiê io que o armaia circuit a unida assinatura mil e a andani de decreto do ministro da função pública Monsieur Jaye Amada Chamfika a déjà signé pas décret mais arrêté à recrutement il a et puis après quand tu as arrêté le dossier où on est acheminé vers la présidence et on a visé le secrétaire général du gouvernement et quand le secrétaire général du gouvernement a visé le dossier c'est-à-dire l'ensemble des dossiers Et à Bokatioula, le dossier est rejeté en fonction publique. Il y a un objet à 16 et ça y est là. Il y a un rohazi. Il y a un rohazi. Il y a un rohazi. Il y a des affectations à la fin de Chira. Il y a des affectations à la fin de Chira. Au plus tard, d'ici, nous sommes lundi, d'ici jeudi, les affectations sont zéro. Il y a des sur le terrain. Dans, en attendant, on doit optimiser les choses. Donc, si c'est un bon moment, et au cas où nous sommes au Djao, il y a d'ici un dossier. Je suis rassuré, il n'y a aucun cas d'annulation, il y a un processus. Par rapport, il y a des besoins, parce qu'on a besoin, car tu évalues uniquement au niveau, il y a un gaz de Djabar, il y a un besoin, il faut évaluer là, au niveau de Yanzoua, il y a un mari, il y a un Amadi namna mzijuwao, umahalani wado bezwa haku, umahalani hama mzuwani. Kwa sana sikuwa ngarijuwao, kwa sikuwa wanazono wenji, e o nivou du primer, e o nivou de l'enseignement secondaire, uo wajanzi hao, shando harma shesha shanzuwani. Shano ngazija wanazono wenji, wawu dans les écoles privées. Et donc, izo nisa unambe, ye, d'une manière globale, Et recrutement, il a des besoins. Chaque besoin est là que la Chine a comblé à tout. Wakati nusu asili harma lisiwa la Nzuani wanukao shama shirongolomba hidaya Afrika watia msomo nziani ili tatu hashirisha wakazi usuanu shababi zihazi kaulu wabidi wazunguhe na mnajeji ya uzunguhazi nzo pia zikamuhimu harma msomo unu na hani sufu wa moja na ruwa idaswalihi wazienshi. Lihalo mashababi wantumama na wantubaba warengi fufu harma msomo wasuku moja unu. Madhumuni waisha mashajia da Afrika di hujo hashirisha na huangeza maarifa inamna ya huzunguha mihono ya hazi. Hazi ni barnamaji ya msomo na hazi watu ya nziani msomo unu hafaida ya ushababi ili wawane na ubure. Sawa mashababi mana rumeza mbane hunukumori
ya mashababi ya mengi washomeo donko yini programu ya msomo na hazi na msomo na hazi wao wasijue role harma ya insertion professionnelle avo jihad Africa wao wa harma question ya sensibilisation mais sensibilisation yo ici ciblé wa ni surtout ya majeune mana wao walio mwenze washomeo wao wasoma wao de kawasina kawasina hazi donko objectif yetu de ya majeune roa sensibiliser wala ne programme ya msomo na hazi et puis wana programme nyingine ya accompagnement ya coaching hata ni programme ya yanonda wavolo msomo uno wajivu wa haivo ikawa nyese wa msomo wa nyumeni formation ke basé à moi comment postuler pour avoir un emploi et nos formateurs Henri Sara Buziharour demandé quels sont les différents secteurs Harura Nyesamba Nchini Wasirtao emploi. Est-ce que au moins les joueurs secteurs le accessible ou si vous parlez employé Aranye ces différents secteurs et puis Aranye Sanatina Amana va nous le problème. La manga de Rama vie quotidienne il y a des rien chaud. Va nous le problème de voir nous comme opportunité emploi ibio. Msomo wa suku moja unu, isingi ya haru mwebarna maji ya msomo na hazi, uharami wa mali na umoja wa ulaya ili husaidia ushababu. Msomo wangina tena unu utulwanziani wa moja na lijumba la biashara la lisiwa la nzuani na msomo unu kusudiwa wani kaudu wa liu haru mwe diaspora, kaudu wa luna mashirika, watawa kani mashirika na mnajeje ya mtu ushindata angile makritasini ashinde abuwe. Bana maji ya utatu atienzi yani shirika la hezo li zaka muhimu hunu idham swali wa moja na zena binti swafuan wazienshi. Waka wengi warenga fuvu haru wa msomo hunu wa ujua inamna ya hovira nzia ya hubuwa wanahazi hausaidia ya maisha. Ini barna maji ya tulwanziani na wantu walio Faransa ileohezaju mwendeleo mbeli wa inti. Mujiura lifanya huu mmuta mbudeo haruma zelokal za UCCIA, rija vi hashirishi. Rijuze ma porteur di proje, nana ma entrepreneur, les associations de développement communautaire. Mukaya li lance appel à proje, ya utaha li saidie wa manga, waishi yo manga, au waishi yo komori, zaidi, mahamitano walo na fikra ya ufanya au developpe entreprise kao ya aktivite ngejoka ya Faransa na Komori au Komori bahi. Maushabaha mengi ya zuparuhana, mauri de husume sewa inamna ya handesa mazirika yao na usaidi wa fuvu la mali lito shindra ulua saidie zihazizao. Wakala webarna majini arenge ushabaha alataji juu la wenyewe mazirika yani. Ye sektor prioritaire, zilo eligibu na zili, ye proje diaspora, mwajia linyeo nezi strategi nasional. Ze sektor ika unga jo rengeshe, haruma ye apela proje, saidiwa. Yamo nezi sektor za nana ulwa, haruma ye pesu, ye plan komor emerfa. Yabo kabanzari nanume babi, abo yo turismo, abo yo nima, mlozi, deze servisi finansye, deze artizana, deze ekoturismo, nana ze niche industriel, deze sektor touchant le sport, l'ekonomi du sport, l'ekonomi bleu. AMP ikao wana mashirikiano na ibarna majini, wajitolea hutia barna maji ya uhashirisha harumeshisi wa shanzuani la ujeli wakati wa mshashi ya hujitekeleza warengefuvu harume barna majini. Nisifiki na mbalika wantu wa shingi wajorganize wajustrukture, wantu wa lungu surtout instruction, wantu wa somo fete reglement interior, ya reglement ya apela proje pluto, nika wantu wa viri ya pia zimu kutuwa zalazimu. Kavatu lazima mbaki uzito wa mtu postuli nika tili uka mtu wa shilia pari ordinatori mtu wa pari na koneksyon internet kwa kapu mtu wa zwa apele dosye de kandidaturia. Kwa zami namba almasku kumi
tualuna projet lwa maraka nayo akefikiri na ngwale akapabu leo shinda apostulio hauna aniza ibarna majini ingiwa harmo plan ya Faransa Komoro ya haramilwa fuvu la mali nelishirika la mwendolo soni ya tulwanziani na expertise France. Wakati msirege harmo alisi wala angazija huswani harmo umuju wa mjoezi harmo alibavu la ihambu wanukau ifumubinini wendele ya mafali ya uhishemu ya mashona rongolomba na wadi isuf kaunu ahafadu kurani njema njema na imafali ni irengwa fuvu bamoja na mafundi walibavu na maulama ukau lualo harmo iti Musa Amir Abdu bamoja na Said Ibrahim wa inshi mahabariani. Letengezo la homsomo mahsus homsomo wa dini ya Kiislam izondo mbinga muhimu za mendelo soni za homji wa mjwaezi harmai hambu. Omji wa mjwaezi wa uhima ili uhashirisha na usaidia na utiamvu ya dini ya Kiislam ili ya mashababi wanwe kabisa ya dini ya Kiislam. Yonde mana ikawo mlejana wa maha 18 wambwa na wadi Yusuf, hende na utukuziwa na uheshimiwa na unikiwa bambu panda mwana, hawa ikawo hende na uhifadhi eshiwa shamyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na de Quran kamil. Yeshuhulinu itukuziwa bumbwa hivenze ni tengwe panda mwana la vahara, madhwamana mbali na mbali wa wanazioni, mafundi waheze madaris mbali na mbali za helejera, wajau na maulamau wa kidini ikawondo warenga funvu harimwa ya haflainu. Zinu hahuja watiamvu na uhashirisha ila nsoma ya hemwana harima ya dini ya Kiislamu. Mzima mengoni mwema dhamana waho wana wanu mkazi waho mji wa mjwaezi nguri waneso. Mahfaljanu haini mwaha yufanyishi harumu mji wa mjwaezi harumu ya hifdhi al-Qur'an. Ye mwana woyi ye karibu na mihaku alhamdulillah na mimi nga mshukuri wa mnyezi Mungu. Habu ikawo hindi hata hawa suleda rajainu leo riparate ngwe jitukufu. Hahuja li yatekeleze ila ahdi ikawo hairenga usoni mwamnyezi Mungu hujumeshi wa shahahe ni Qur'an al-Karim. Wasuya na jwanza ntekeleze handa ni ndo hambia wanadamu wa surtunde majwen. Wana ikawo nda warluna wabaha wajweka eza kweli de dini ya Uislamu. Na kuna ujua ukaisilamu wa kweli eka kujasome Qur'an. Yawe Qur'an irende hande bazi ya haina mrisilamu antipia, nganzo ya ijue, ngeake ambe uisilamu. Upande wahe mafundi kawando wakahenda na usomesha ya mwanawoi, nguwa unesawa ila furaha ya hao, na ila maksu wada mshinzi, ikawando wahimisa lepala shiolinu hausomesha uwana wahe miji mbali na mbali, mahsus wana waho mji wa mjwaezi harima ihambu. Mimi tisomi saa inu mahamiji hata ngasina takriba mahamiji mrandaru ya usomisa halafu ya irisalani toao luwa nrudunga le picha la himwa na woi wadunge wa msomu waje wa heye juu hujuma ya ilmu ya hedini ya Uislamu. Owa na watiti, owa wazaya, owa wazaya na rengezo idhamana, zahe mwana hoi, watituangalia ho bangweni wa mremi ya kotsi, noa na ngwendwe mbiyo, ho mabareni. Enau ya palashiolinu, sijuhanza ike, ni saidiwa, kangapo msaada, marenda zema, wanru, ngapo wajubanu, ngapo, wajua yao, wajua jawani saidie le palashiolinu lienshi hau usailifu. Upande wahe mwenye utukuziwa harima ya hafla nyitukufu inu na wadi Yusuf, nguoneso ifuraha pada mwana nebasha asha ya mjalili ya harima umu wahahi hawe kawo hende na wasu ilie daraja ya uhifadhu eshiosha mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Furaha nlonio dauka Mwenyezi Mungu na fundi wangu amshukuriwa Mwenyezi Mungu kwa njaindia na stahamili oshioniho hata na hifadhi mswahafu wasiana joni kwa nama wastahamili watulilie wa hifadhi mswahafu ba Qur'ani inude inubaraka
kabatsiro ngonku hamade Qur'an do hwesheliziza ya ukaya umsomo wa Kiislam umhifadhi ya Qur'an ya Malaysia Kiislam yondo mpinga nzima ya ubasaua ya la Malaysia hoana eduna ya leo inu baishwa ngabonusu ya mabayazio ikau hata hapa sayinu rahaka jashinda ubasauha iliake na unafasi nezenchida za ushinda zikingie imihima za huwa nazioni wanu wa hifadhi ya Qur'ani hena mna yatosha. Lesuala libaki yendi hivi imabazio yanu ya jumni kiwa unafasi wahayo na uraji wahayo ili ya mafundi wahao wa shindi wakena unafasi na nchida za usomesha etoma ya maudu. Risombo za mabari yatu hunu wanashama wa imuvance presidensiel mkabala wa unguliza wakazi fumovidini haruma muji wa banda maji ya lomba zini pia hautatu watole inti duwa huswani wa ikusudi wa rais wa idawla Azali Assoumani mabamana nziro kao ule alunazo za uhendresa iti na hunu madamana wengi uduwa rengafuvu minhum waziri wa sihabari izamwenge wa mujana makadri mbali mbali walibavu wa inti kao wakahaviri haruma imahafalini aliyau Ayub Abdala wa mujana Ibrahim Kababu. Haushukuri ya Mungu ya bu rais Azali Assoumani hatagulwa hamara ya saya wanachama wehejani ibu ya siyasa ijiunganya woneyezi watanganyia hawomba dua. Nao, wataa hosoni mwa Mungu, ya behehu leye Komor na Ndongombi, ya wapuwe na mabaya, nao waombe ya ye amani, ikaye daima harimua yenti, habu ya kange joto ngeza imuwa heda ula ya wasulishe, izabarna majiza hahi, homka yondro wa henti nuwa Komor. Ya domba kamil, imijimitani ya domba, yujihunru omjini baramaji, omsiri wajumu omjiwa baramaji kwa hundu kapitali ya domba, ha uja waje handani wa shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushindikao ndo hunda umeomba usimoze votika au ndo za kale 14 janvier au kale alhamdulillah shukra yadomba yivoti ya rais Azali Assoumani kaunda ya hunda ze voti ile 14 janvier 55% yadomba wa voti Azali Assoumani waje unuka waje hunu waje wa jibeshe mara mwezi marhaba wajaili ya zanguza ajiri ya batuka gawu mwana mdomba ya potea au mwana mdomba ya kewangi ya prizo au mwana mdomba ya tekeleza nungu ya tuladhimu hauka watekeleza izaladhimu hovoti Azali Assoumani riwono enamna ikawangu fikiri wansi enamna indesa wansi rije rimombe ledua raisi wa haidaula rimombe ledua mizi mungu ya jaili ya mnike unuono lihandani unuono daye nifamia hae imru mshahe nuwana mizi mungu ya tije amani kwa mwensi hae enti hatu ndasina hae nsi ya tukumurinu, yaitu amani, ili ya johima tekeleze, izo ikawa ndo arangamiadi, maso na odomba, ari anzane, erike, na unite erike bazima ranzane. Yo mengu lumweza, ribeba. Oli hodua na chama, waringa fuvu haruma yedua inu, wende na utuwa fatiha, haupara ye amani, na usalama haruma yensi. Wakati unu rusija rege harumu ashtenroa sha utolo wa dunia sha Aisha Isufu kao unu manansa mtu mama mtiti kao arengwa na mafujari. Abu sana fano ashtenroa zidiro atolo wa dunia ndavu utu harumu ashisima mamkabala wa mra wa maluzi ni hazini Muhammad Said wai asirege harumu alalini. Haonesa tuwa mamazama kao di ya wanao na uhafadhi tu zihaki za wanata watiti waonaja waonesa msibuao. Umfumu urawishi uka mziru banda angamiziwa Aisha Isuf mahakumi na mili na wandrikawo wamjusa wamrenga wamgamiza karibu na birkaramaji kawo akuja na ufua zunguzahe karibu na hao. Habano mashirika na wandrumbali nambali haswa hui majirani kasirisha uja na ungalia uikawo walata imana harwa hali nziru halisi zinozija harwa wakati wamvua wakati kao kabusi mbaka hensi mbandongo maurzino zitujua zibire. Wazina zihigiri jima zahigiri halafu tahupara lewano sukiararu wasin arinahamu arinastikifu wasi wamamahi wa umana magirani pia wanadamu harie komori ya tuyo kamili. Rina hamu, rina stikifo, hazi nzarigiri. Wari ya hii wajaze watu, rangu, gazgarani, mjuwani, hatowe zidua. Mwezi mba gane mba aina adhulu madilomba.
kasita amone mna mono mwana mna ritoe zidua rifane zidua mwezi mungu avenue mandiani ya pare hakamu rijur kiatulivu malagoni na wana lewasi leo dahonuna rima subuhi rihidia ikurani dosku ya raru avarsinia mwezi mungu mba mesu mfumone mfumoraru mesu mfumane risema itima mwenye usane tungoini mwezi mungu amhakamu eda jena mnato mhakamu Banda imana angamizwa alatswa harwa ibasa panu ikau akudungufua zinguzahi ushangavu hudwa wajiri dulio harwa umra mda ikau ukawa kana hila biwangilwa na wanwapiu warenga wiwana na utaha uangamizi habano ijandarmeri banda zino zajiri isa irengi wandu hawaudisa atawajui hidi zinungo zino zajiri zingifikiru mauli zizu ikau zjolawa harwazi thawiti zotongeza wandu wa shinde wapare likati likau limgamiza Aisha Isufu harwa katika uo kabisimba kulinda hauna tahi na ukamba akamwana kaka na hila harwa umra. Zini habari za hudunga wakati unu jari vulishe umudiri wa habari za ununu hadaraja toifa. Arwezi habari za kolera na mnakaudi zilio harmoa zinyakati za musuzina. Hama de kawaida haina usiku si wanzare mnike ni za shelewa. Haruma husu wade wa kolera wakayo ngorema wenti hapi makatiana. Haizo kwezi. Usiku wa leo orishelewa na wawade 22. Wakayo habati njema arishindi wandu 6 wa hundo ununu wa rejei humakazini. Ama hausikitifu wa jau wandu fukare wa hundi hangwa wana lebungu. Wa rejei harma lejumba la mazihiro ya wei makatirlo nao usiku wa leunu nga sina wanrushiri na wararu wakayo ye etaya hao ngiyo stablo kaitina utabifu ulo mziro heli ye matobibu hatu wa rambia wezi habari heli zilio haizo kwezi ikaya renduji mlisa rangu tarehi mbili ya mwezi wa Februari rilonu unu rango wade wandisa ngasina wandu mongo shenda duwa hundiha nlobungu la kolera harumwenti hatu harumu wandu mongo shenda wa hundiha nlobungu ilo alhamdulillahi rabbil alamina arishindi wandu mongo miranda runo muja wa hundu wa ununu wa rejeo malahoni haruma wandu wawonti pia hausikitifu rihondiha na wandu 6 duwa vadingo ya dunia harumo wandu 6 wao wandu watanu waundiha wafura nguho malahoni hao watoka ubaliwa hujahola pitali mzima wamnaimwana hausikitifu wasulihola pitali havewa haruma eta kanziro kajashinda ya hunda leziro la ladhimu hata ya bona haizo kwezi Duhumrulire mwesheleziyeni marasa ya ukaya uwade wa kolera unu. Unu uwade wakayo uziriha. Unuti uwade wa ukamandamu ya kenuo ya uneha wa ndola pitali. Aukeka kajindola pitali ya madhwara nga joka menji hanikashi ni hendola pitali. Madhwara ya handani dukaya yeye wae gujo hudhuriha. Ye familia hae itabihe kwa mdani hao. Wade utambalie bal harmo mji ili juo tungeza rikikara shindi hawaraka rawana na wade unu. Na umeshelezani uka unu wade bukayo. Haruma muda wa haraka ngasi tayari, ngasi nazenchida, za ushinda, riutoe katu ya harumensi hatu inu. Shaka zina uju wazifenishihe kema rainya kwa jashinda wasaidia matuabibu rawana na wade unu wajima. Haizo kwezi. Huona isa ukaya ngabu masikitifu wa ukaya wakati winji ngabu wananyasi wakawa nga wendaho la pitali wa undihano wade rekando wandu rekando wana sha wandu wawo ndu katono njaware nga wanikwaleda lao ware maumbiyo warenge magari ya taksi watrawa
hau kuendelea hashindini hau robeni wanza watrawe wenda mwali na nzuhani. Kapange hapo ndo huashirisha marasa ya riwambia ukaya ndungu hama nizo nga zioriti harmatabu harmentinu itchongezo wade unu wene haku na unu wade wakayo ila dhumur saidilane reutowe inshallah wa haraka. Kapange kwezi mwishileza nuka unu wade ramambia nukaya ila dhumuri hosemi honu imaji ya kimara hafu shahula rishifinihe ili hawana nezenzi sijo bala uwade zija zitiyaru mwishahula rumi yao. Amange kwezi kar aminiu kanyuwaru wakayo eka mwishileziziwa ni ushinda mkubali ili saidie wakazi uwade hauharaka uruwe harmensi hatu insha Allah. Pamoja na inukto ya zihabari za ikolera, diariba yao kabisa ya mabari yatu rayatekeleza ukuwa leo na orso parana. Suku ya meso tena harma mahabari mabia yangina wo na mbite ukume mwakhair na baraka, haudunga zibarna majiza ortis ukume mwakhair. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.